Nani kasema mapenzi ni peleo la tamasha? Kama mtu ajui mapenzi ni nini, akamuulize dadi mchuuza samaki. Naye kwa ulemavu wake wa mapenzi yange sita kutamuka kinyawazi fasili ya mapenzi. Labda rohoni mwake tu angeungama kwamba mapenzi ni mateso, ni utumwa, ni ukandamizaji, ni udunishwaji, ni ushabiki usio na maana. Kwa ufupi, ni ugonjwa usio na dawa. Mwanzoni bila shaka mambo hayakufikia kiasi hicho. Pale alipokuwa kufa na kupona akimtafuta kidawa, alipokuwa kiguna njia akimwinda kama kunguru mwerevu, moyoni mwake alidhani kwamba anafuata nyuki apate kula asali. Wakati wa siku zile ngumu, yeye alipotembea ardhini, kidawa aliruka hewani. Kidawa alimwambia dadi kama mgonjwa wa tauni. Dadi akafahamu kuwa kidawa akijenga ukuta maksudi kukataa mawasiliano baina yao. Lakini dadi aliyefahamu sana haya, kwa bahati mbaya alimkuta kidawa kila siku akijitia ububu, ingawa mdomo wake hauna kizibio chochote cha maneno. Hata hivyo, mambo ya Mungu ni mengi na pia yana miujiza. Siku moja, hata haijulikani kwa nini, dadi alimuona kidawa akimjia yeye kama vile alikuwa akilipuka moto mwili mzima. Na yeye dadi akageuka maji ya kuzima moto huo.
Kwa hivyo sasa unautambua vizuri sana. Mimi niko tayari kutekeleza yote unayotaka wewe mwanamke wa kisasa. Kama uko tayari basi hata mimi niko tayari. Unaweza kukisia jinsi hisia za furaha zilizokuja ghafla na kumjaa tele pale kifuani pake dadi. Zilimjaa na kumsonga mpaka akawa hawezi kujizuia tena. Kila siku sasa dadi akawa anapitia njiani kuzimwaga nje hisia za furaha. Na kutabasamu na kucheka pasi na kuweko wazi kitu cha kucheka. Mpaka jamaa wakamgeuza jina wakamwita dadi kicheka cheka. Pamoja na haya yote, dadi kamwe hakufahamu uzito wa maneno yale ya kidawa yaliyotolewa kama kito chenye thamani neno kisasa. Kwa sababu hakufahamu maneno wala uzito wa maneno yale, hakuweza kuyazingatia vyema. Ilikuwa kama vile katia saini ya kukubali kutiwa kitanzi bila kutambua vipengele vya sheria za utiaji huo wa kitanzi. Basi sasa imeshapita miaka 9 tangu dadi na kidawa kuoana. Hii ingekuwa ndoa ya kupigiwa mfano kama dadi angefahamu yale masharti ya ndoa ya kisasa. Masharti ambayo kidawa haachi kumkumbusha dadi mpaka leo. Hakuna jambo lilomkeketa ndani kwa ndani dadi kama kuonekana na wanawake na wanaume mtaani kuwa yeye si mwanaume tosha, kwa sababu ametiwa maganjani na kudhibitiwa na mwanamke. Hebu fikiria wewe. Tokia lini kidume cha kweli akune serune na kukalia mbuzi kukuna nazi? Akishaikuna nazi ainuke kwenda kuchuja nazi hiyo na kutia mboga tui kunoka. Itakuwaje mwanamume wa kupigiwa mfano aioshe vyombo na afagie nyumba au afue na kupiga pasi? Kweli mkwe anafanya kazi gani nje? Kazi moja ikiwa ile ya ulinzi wa wanafunzi wa kike wanaoishi bwenini, yani kazi ya umetroni. Na pia ana kazi wakati wa mchana anapulikizwa umetroni. Yani kidao upitia vijumba kuuza kanzu, viatu, kanga kutoka kule uraibuni. Alikuwa anatembeza bidhaa. Maneno mawili haya, kutembeza bidhaa, yalikuwa yakibambua moyoni mwake dadi kila mara kidawa anapoyatumia. Na kidawa anapokataa kufanya jambo, kazi yake kila siku ni kumrejesha nyuma kwenye maneno yale yale yanayoambatana na masharti ya ndoa ya kisasa. Hata hivyo, pamoja na uchungu na kichefuchefu chote hicho alichonacho kuhusu mkewe, dadi alishinda kumwambia kidawa lolote kwa sababu anampenda mkewe. Aliona masharti yale hayavunjiki, kwani akiyavunja basi na ndoa imevunjika. Na ndoa ikivunjika, amevunjika yeye pia. Vizutura. Zuri, zuri. Una samasi wakuza. Una wala wakumuleke mkio. Sino wakumbaki wawili piki yake. Ukiwa chukua sangi, itakubwa ni heri kabisa. Nyonyeshe. Hawa samaki wazuri wenyewe wamekunaji. Mbona una kalaini hivi ama umeoza? Ona mashavu yake. Mbona ni mekundu hivyo? Mashavu mekundu zewe ona bana bizura. Sasa samaki ambao umeoza wana kalaini. Na ashuku. Mbona na ashuku na kalaini? Mwanzo pia mimi sijui kuparia. Kama utanparia basi mimi nitachukua. Sawa, iwapo utalipa. Nani? Nani? Au wengine wanachukua bure, mimi nilipe? Kwani mimi nina nini chini yao? Sasa au wengine nilipe? Mimi siwezi lipia, siwezi mtakatifu tunalipia. Wewe fanya kazi yako uniuzie, kama sivyo mimi sitaki. Lakini siwezi. Bwana si kazi. Haiwezekani biashara ifanywe hivyo. Mimi siwezi toa senti zangu, kwani mimi nani? Hapana, haifanywe hivyo kazi. Nifanyie bure basi uniuzie samaki. Sasa tu unataka samaki? Nipatie samaki. Alafu ama uwache. Ça
sasa samaki wa mwanzo anakaa hivi. Lakini lazima sile mrudishe ujira wa kupara. Ah, kwani nitakuparia bure au sina pesa, sina pesa au ingawa fanya bure. Mbona mimi tu zuhura ndio mtuwezi. Wewe bizuhura utaki samaki. Wewe wataka tu umbea na kufikiza maneno ya watu. Dadi nazungumza nao unanitoka sivyo? Nazungumza nao unanitoka. Kama unataka samaki. Oh, unataka mimi nataka samaki. Dadi utakwenda. Enda. Wewe utaki samaki. Wewe unataka tu umbea na kufikiza maneno ya watu hapa. Uzi samaki. Dadi, unajua mimi ni nani wewe? Eh. Wewe unanisikia tu na kuzungumzia unaenda. Eh. Kana hao samaki hao hapa umeoza. Na unalinga, una nini unafikiri na kutaka? Ah, papa ina mshenzi wako. Pia wewe. Kazi ni umbea tu na kusikiza maneno ya watu. Huwezi kutaki. Niache. Eti kwako huko. Shida yangu taizana nayo. Niache. Taizana nayo mimi siataki. Nyo. Kwenda kabisa. Dadi aliona huo. Hapo hapo akajichupia basikelini yake huku akimwambia vizura na akaenda kwake. Dadi alifika kwake kama kawaida. Na kati za saa 12 jioni hivi alivua nguo za kazini na kuingia msalani kukoga ili kujitoa vumba. Baada kuoga aliingia chumbani kuvaa seruni na fulana akawa tayari kwenda kupata chajio. Chakula kilichoandaliwa Dadi kilikuwa kile anachokipenda, yani ndizi na nazi zilizotupiwa minofu ya nguru juu ya mwingine akayakaangwa pembeni kwenye sahani. Dadi hapendi samaki wadogo wasio na minofu. Alipokuwa akikabili sahani ya ndizi, Dadi alijilazimisha kula tu. Haya basi, nitaenda kujitayarisha, nataka kutoka. Haya basi, nenda kujitayarisha. Alipotoka kidawa tu, Dadi aliingia ndani, akavaa nguo na kufuata mkewe. Kwanza alipanga kuwapitia nyumbani wa mwalimu mkuu, amtazame kama yuko kwake au la. Mke wa mwalimu mkuu alimwambia Dadi kwamba mmewe, yani mwalimu mkuu, ameenda kazini. Ingia ndani. Ah, matroni, hujambo? Sijambo. Ah, karibu kiti, karibu kiti. Sitaki kuketi. Ah. Mbona unataka kuketi? Ah, najua uko na kazi nyingi na sitaki kupotezea muda. Ah, hivi nikusaidiaje basi? Ah, nimekuja kueleza kuwa naacha kazi. Mbona unataka kuacha kazi? Umejifikiria wewe? Dadamu, maisha siku hizi ni mzigo. Wapata? Jifikirie kwanza. Sasa, jifikirie tafadhali. Lakini mume wangu haniamini. Ha? Anadhani kuwa mimi na... Ha? Anadhani kuwa niko na mpango wa kando. Ndio hali ya maisha, dadamu. Usijali, wanaume wanakuanga hivyo. Waendelee na kazi, usiwache kazi. Maisha siku hizi si mchezo. Ngangana. We mwizi we. Mara tu wawili hao waliokuwemo mle ofisini wakasikia mshindo mkubwa wa vile kole ya nazi imeanguka. Wote wawili wakateremka chini mbio. Basi kidawa alipopiga tochi alimkuta mmewe Dadi damu inamwenea kichwani. Mwalimu mkuu hakusita hapo kamwe. Haraka haraka akakwenda na kupiga simu kuita ambulensi. Subiri. Acha nije sasa. Na hayo ndiyo masharti ya kisasa.